Baba, unafanya biashara gani apart from hizi biashara za kampuni yako? What? Punguza. Hebu acha drama bwana. Punguza jazz baba. Sasa nisikilize kwanza. Niheshimu basi. Mimi bado ni mumeo alafu angalia na wazazi ambao wako hapa. Okay. Mambo yanazungumzika haya. Ari, peleka. Polisi peleka. Nikishafika kule, sasa utaangalia namna gani ya kuweza kutunza pia hizi data zako sehemu zingine tofauti na hizo au hapo ulipoziweka. Bisha kuna tulia. Niambie. Karibu.